Nisikilize. Mimi. Nataka unieleze ukweli kwanza. Ulikuwepo wapi? Nilikuwa kazini kwenye simu. Kwa nini utakani sasa? Sasa kwenye simu na kweli ushinde kuweza kuniambia mimi mmeo. Una wiki nzima mimi hapa sijakuona. Mimi ndo kazini, sawa? Au bila huamini? Sio unalofanyia lakini. Ndivyo vipi? Mimi nina mambo yangu, si kama kila mambo nitakayojua. Mengine ni siri. Sawa. Mimi napaswa kujua kwamba watu wanatoka. Ndio kumekucha sasa nitakumsikiliza domo langu ninavyosema. Au vipi? Jeshimu na mimi nakuheshimu. Kuna nini tena hapo game? Nahitaji kupumzika, nimechoka. Hapa kuna mikono yako naye. Ah. Hebu.